Sijui kama wafundi wa mitambo wanaweza nisaidia na ile laptop yangu pale kama mambo imefanyika huko. I don't know if they can help me if everything is good there. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ninashukuru Mungu kwa asubuhi ya leo kuwa tena hapa kama vile nimetoka kusema. I praise God to be here among you as I was saying. Na zaidi ya yote ninayo shukrani sababu Bwana amekuwa mwema tena upande wangu kwa siku. And above all, I thank God because God is on my side this morning. Maana kuwa kwangu hapa sio sababu nilitaka kuwa hapa. For me to be here, it doesn't mean I want to be here. Lakini imegharimu mkono wa Mungu mimi kuwa hapa. But it was about the mighty hand of God for me to be here this morning. Nilitoka kidogo kwa muda wa siku 2 ama 3. I was away for about 3 days. Na nilishukuru Mungu sababu alinirudisha salama. And I bless God because I went and came back in peace. Na pia nashukuru kwa maombi yenu ambayo mliniombea kwa muda ule. And I bless God for your prayers that you prayed for me. Nilipokuwa katika nafasi ambako nilikuwa nimepumzika kidogo, where was praying, where was resting, nilizungumziwa jambo fulani ambalo nimetaka tuweze kuchangia asubuhi ya leo. God gave me some word that I want to share with you. Na lile neno labda tulikuwa tumelizungumzia kwa wakati wa kukumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. And maybe we talked about it when we were preaching about the death and the resurrection of Jesus. Na kwa muda wote ule ambao tumezungumzia hapa, and all that time that we were sharing, tulikuja kuona mambo kuhusu namna gani Yesu alikufa. We came to share and see how Jesus died. Na baadaye tuliona hii Jumapili iliyopita namna gani Yesu alifufuka. And we came to share how Jesus was resurrected last Sunday. Lakini katika yale mambo kuna jambo fupi ambalo nimetaka nikamilishe siku ya leo. But in all things there is something that I want to share with you today. Na lile jambo inahusu kutetemeka. And that word is trembling. Kwa hivyo leo nataka nizungumzie habari za tetemeko. Shaking. I want to talk to you about quake. Katika somo langu nimepangilia mambo ifuatavyo. In my message I planned like this. Jambo la kwanza nitazungumza tetemeko ni nini. I want to explain to you what means a quake. Na baadaye nitakuja kuzungumzia faida gani iliyo katika tetemeko. And what is an important message from the quake. Baadaye nitakuja kuzungumzia kusimama imara wakati wa tetemeko. And I'm gonna teach you how to stand firm in the time of quake. Na nitafungia somo langu pale. And I will conclude by there. Basi tuangalie tetemeko ni nini. So what means a quake? Tetemeko ni hali ya mtu ama vitu. A shaking or a quake is a situation of someone. Ama pia ardhi or the earthquake ambayo inaweza kupoteza mizani yake. That can lose his benefit or his riches. His sustaining. Unajua kila kitu kinachosimama, you know, everything that is standing, ni lazima kiwe katika mizani ama balance. This must be in a balance. Ni kwamba kwa Faransa wanaita equilibre. So in the French people they call it a balance. Ili mtu aweze kusimama, for someone or somebody to stand. Ili nyumba iweze kusimama, for a house to stand. Ili hata kila lolote unaloliona liweze kusimama, for everything that you see. Ni sababu mizani yake inasimama. It's because there is a foundation which catches it to stand. Na mtu wakati anakosa ile balance, and if somebody losing his balance, wakati mtu anakosa ile mizani yake, and if somebody is losing this jambo ambalo foundation, inafanyika ni kwamba ule mtu anakuwa akitetemeka. So this person starts waving. Yule mtu anakosa kusimama imara. He will lose his position. Sababu amepoteza mizani yake. Because he have lost his balance. Sema amen. Amen. Hii inaweza kuja kwa njia mbalimbali. So this can come in multiple ways. Na katika hizo njia inategemea na hali ambayo imekujia. So it depends in which way it came from. Mtu anaweza kutetemeka sababu ya woga. Someone can trembling because of fear. Wakati mtu yuko katika woga, when you are in the middle of fear, huyu mtu anapoteza balance yake. You will lose, someone can lose his balance. Huyu mtu anapoteza hata labda equilibre ambayo nimesema kwa French. This person can lose even his position. Kama alikuwa anasimama, if he was standing, anakosa kama akae ama aende ama akae. He won't know if he can move or stay. Anakosa msimamo. He will lose his position. Sababu ndani yake mna kutetemeka. Because in him there is this fear. Hii tetemeko inaweza kuja pia kwa ajili ya machungu. This shaking can come because someone is sorrowful. Mwanadamu anapokuwa katika machungu, if you are in the middle of sorrow, mwanadamu anapokuwa katika huzuni, when you are in trouble, anapokuwa katika
katika kuomboleza when you are sick, anapoteza mizani yake. you will lose your position. Katika masemi yake anakosa ya kusema vizuri. In your talk, you lose what to Mawazo say. yake pia yanakuwa katika kutetemeka. Even your mind will be out of position. Sababu tayari hali yake ya kawaida, Because your usual nature kuna hali situation, moja ambayo imekosea pale. there is a strange Na mizani thing yake there. inaenda ikicheza. So the balance can Bwana move. tusaidie sana. Amen. Jambo la kufuata pale, The second tutaweza situation, kuona ya kwamba hii pia in this one, inaweza kuja kwa ajili ya shida ambazo mtu iko nazo. this can come because of problems or trouble that Mtu someone anapokuwa has. katika shida, When you are in the midst mara of kwa problems, mara anakuwa katika kutetemeka. most of the time you are trembling. Hujiuliza ni nini itatukia baadaye. You are asking yourself what is coming next. Hujiuliza labda nitakufa mimi. Oh, what's going to happen to me? Anawaza labda hii shida itanipeleka wapi. Oh, what this problem is going to take me. Anajiuliza hii shida labda mwisho wake ni mimi kupoteza vifaa vyangu. Maybe at the end of this problem is Labda for me mwisho to wa hii lose. shida yangu labda mimi nitakataliwa na watu. Maybe people going to hate me. Labda mwisho wa hii shida watu watanitukana. Maybe people going to take me Labda mwisho wa away. hii shida watu watanisema niko na balaa. Maybe at the end of this Labda problem mwisho people wa will hii say I'm shida watu cursed. watasema ya kwamba mimi ndio nimeshalaaniwa. Maybe people will say that I was cursed. Na wakati mtu iko katika hali hii, And if someone is in this huyu mtu situation, anapoteza mizani this yake. person will lose his balance. Anakuwa katika hali ya kutetemeka. He will be in a bad situation. Anapoteza mizani yake ya kawaida. He will lose his natural balance. Na huenda hata katika kuongea kwake And even in his talk, ile itaonekana. this will come to show. Na wakati fulani mtu anapokuwa katika hii hali, And most of the time when someone is mtu hata huwa unaware, anapoteza appetite yake. he will lose even his appetite. Na unapata mtu hawezi tena kula chakula. You find somebody cannot eat again. Ninapozungumza haya mambo, When I'm talking about this thing, Bwana alikuwa ananizungumzia mambo haya wakati nilikuwa ndani ya hii hali. the Lord was telling me these things when I Na was Mungu in the akaniambia ya same kwamba situation. hali unayoipitia saa hii And then God told me the situation sio that yako you're mwenyewe, passing. lakini hata kanisani kuna watu ambao wanapitia hali. It's not only you, but even the church, they Na are ndio people who sababu are Bwana passing through ameleta this huu ujumbe problem. mchana wa leo wa tetemeko. That's why God brought this Sababu message huenda of wewe quake. unatetemeka kwa njia fulani. Those who are in the quake in one situation, Huenda wewe pia unakuwa katika hali fulani ambayo inakufanya uwe na tetemeko kwa akili yako. maybe you have that situation, atmosphere of Lakini quake. nataka nikwambie ya kwamba ingawaje hiyo tetemeko, But I want to tell you that even Bwana if there's bado ana that quake, suluhisho katika tetemeko. God is a solution in that quake. Bado katika tetemeko In the quake, kunakuwa bado jibu katika ile. there is an answer in Na that. zaidi ya yote kuna faida kubwa katika tetemeko. And among everything, there is a benefit from Na that ndio quake. sababu katika somo langu That word in my message, nataka nizungumzie basi habari ifuatayo. I want to talk to you this. Kuna message. faida gani katika tetemeko? What is the benefit in the quake? Tutaenda kusoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mathayo. We're going to read in Matthew, Sura yake 27:51 hadi 53. the chapter 27, 51 to 53. Tunataka kuingia katika tetemeko ambalo Yesu alifufuka. We want to read and see what is this shaking when Jesus was resurrected. Mathayo 27:51 hadi 53. 27, 51 up to 53. Tutaenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. I'm going to read in the name of Jesus. Tunaanza ile 51. Biblia inasema hivi. The Bible says, Mathayo 27 Matthew chapter 27, mstari wake 51 hadi 53. from the verse number Biblia 51. inasema hivi. The Bible Na says, tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. at the once the Satan in the temple was torn into from top to the bottom, Nchi ikatetemeka, the earth shook, miamba ikapasuka, and the rock split apart, makaburi yakafunuka, graves opened, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. and the many of God their graves, and after they opened, Nao wakiisha kutoka makaburini mwao they left their graves, baada ya kufufuka kwake, and after Jesus had risen, wakauingia mji mtakatifu, they went into a holy city, wakawatokea wengi. Amen. where they were seen by many people. Amen. Kuna faida katika tetemeko. There is a blessing in a shook. Wakati kunakuwa tetemeko, When there is a quake, ni kwamba kuna jambo linataka kutokea. it means there is something coming. Wakati kunakuwa tetemeko, When there is a quake, ni kwamba kuna mwamba unataka kupasuka. it means there is a curtain which Wakati kunakuwa tetemeko,
when there is a quake, ni kwamba kuna pia pazia itapasuka. there is a curtain which is going to divide. Biblia imetushuhudia hivi. The Bible says, Wakati Yesu alipokuwa kaburini, when Jesus was in the grave, kabla yeye kwanza kuingia kaburini, samahani, forgive me, before him to go in the grave, alipokuwa pale msalabani, when he was in the cross, tangu saa 6 ya mchana from the noon of day mpaka saa 9 ya mchana up to 3, Biblia inasema ya kwamba dunia ilitiwa giza. the Bible says that all the world was Na dark. wakati Yesu alikata roho, And when Jesus died, Biblia inasema ya kwamba pazia la hekalu likapasuka. the Bible says that the curtain of the temple was Ilipasuka divided. juu hadi chini. It was divided from the top up to Ile the pazia bottom. ambayo ilizuia watakatifu wa This Mungu curtain that was separating kuingia mahali holy patakatifu people kwa patakatifu, to go in the holy place. palipasuka pale. And that place was Ile ukuta divided. ilitoka This wall was na watu walikuwa taken away. tayari kupenya pale. And people were ready to go through. Ukiangalia ile picha pale, If you can see that image, unakuja kuona namna mahali patakatifu panang'aa. you will see how it is shining that Ni place. kwamba mahali pale sio kila mtu angeingia. At the holiness place, nobody Watu could ambao go in. waliingia mahali pale The people who could get in, walikuwa tu ni wale watu ambao wameteuliwa na Mungu these were people anointed by waweza God. kuzifanya kazi za ukuhani, They could do only the work of na the wale holy ambao place. waliingia pale And those who were eaten ikiwa there, hawakukuwa tayari, if they were not ready, ikiwa hawakukuwa safi, if they were not pure, Biblia inasema hivi, the Bible says wale watu hawakurudia kule. those people could not come back. Na watu wote ambao walileta mambo yao kwa And Yesu, all those people could bring their problems. ambao walikuja mbele za Mungu na Those shida who were zao, coming in front of God, with their problems, hawangeweza kufika kule, they couldn't reach there sababu hiyo curtain ilikuwa imezuia. because that curtain was Wao separated. waliishia ile sehemu. They were just staying for. Miaka ilipita, miaka nenda rudi, Years were passing. hakuna hata siku ambao watu walijua nini inafanyikaka. People could never know what is happening Na inside wakati ule there. watu wote waliishia sheria za Musa, And all that time they were living na by zile the law sheria of za Musa Moses. zikawa zimewafunga. And the Moses laws was binding Hawangeweza them. kufanya lolote wakati pazia bado They iko. couldn't do anything because they Lakini were a Biblia curtain. inasema hivi, But the Bible says, wakati tetemeko lilipokuja, when the quake jambo came, la kwanza ambalo limefanyika, the first thing which ile happened, pazia ya hekalu that curtain of iliweza the kupasuka. temple were Na wakati divided. ilipopasuka, When it was kila divided, mmoja alipata uwezo Everybody wa had the kuingia access katika ile to nafasi. go through that curtain. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Yale ambao hawakuyaona, What they couldn't see, yale ambao hawakuyajua, what they could never sababu know, pazia lilikuwa limefunguka, because the curtain walikuwa was na uwezo divided, ya kuyaona. they had power to see it. Hii ni kiroho hii. This is spiritual. Nataka zungumzia mambo haya kiroho. I want to talk to you spiritually. Pazia la hekalu linapopasuka, When the curtain of the ni temple pale is divided, mtakatifu wa Mungu anafunguka macho yake. that the holy people of God will Pazia la open hekalu their eyes. linapopasuka, When the curtain ni is pale open, yaliyofichwa sirini yanavumbulikana. what was hiding will be Pazia la shown. hekalu linapopasuka, When the curtain of ni the yale temple is yote divided, yaliyofichwa yanawekwa wazi. what was hidden will be Wakati shown. pazia la hekalu linapasuka, When the curtain of the temple yale is divided, tunayojiuliza hayawezekani yanawezekana. what you questioning yourself Sababu with being Kristo ndiyo possible, kazi alikuja kufanya. because Jesus came to Na do that kusudi work. ile kwanza ifanyike, And mpendwa, for this to happen, lazima tetemeko lifanyike. it must happen a quake. Ninajua unapitia tetemeko fulani, Maybe you are passing through lakini shaking, katika lile tetemeko lako, but in your shaking, nataka nikwambia kwamba iko na tayarisha kufungua pazia. I'm telling you that it is preparing to Labda divide the curtain. unajiuliza hivi vitaishia wapi? You're asking how comes this Labda thing? umeshindwa masomo, mimi nitakuwa wapi? Or maybe your school is Labda down. umefukuzwa kazini, nitakuwa namna Maybe gani? they send you away Labda from work. umekosa kazi, unaitafuta, vitakuwa. Maybe you are searching for a job, Umetafuta you don't pesa get za it. shuleni na umeshindwa masomo, You are looking for school na fees, and unajiuliza then you pay itakuwa your namna fare. gani? And then you are asking yourself, Shida ni pazia iko pale. that is a curtain. Lakini tetemeko wakati inakuja, But when a quake tetemeko ya came, kwanza itapitia kwa watu. it will pass through people, the first one. Sikia nikwambie hapa Let me vizuri, tell you, namna tetemeko inavyokuja. when the quake comes, Unajua kuna wakati unafanyaka mambo hakuna mtu anajua, you know, sometimes you do things and no one knows. na kuna wakati unapitia problem na ile problem inakuwa yako tu. Sometimes you pass through problems and that problem is yours. Lakini wakati watu wanaanza ongea hivi, But when the people will start mara hiyo ule discovering, fulani anajivunaka, hey, this one is leo proud of sasa himself. amepatikana. Today we have gained. Unajua yenye ilimpata, You know what happened to him? amekuwa hivi, He's like this. labda ameshindwa, Maybe he failed. labda
wamemfukuza kunyumba. Maybe they have took him away. Wamefukuzwa kazini. Maybe they have took him away Ile from bado ni church. tetemeko tu. That is a trouble. Isije kuogopesha wewe. This cannot make you Isije fear. kutia bado uoga. This cannot take you Lakini away. iliyoko ujue ya kwamba But what is there wakati it watu is? wanaanza kukuinukia, When the people will rise wakati against watu you, wanaanza kukukataa, when the people will hate wakati you, watu wanaanza kukutukana, when the people will wakati watu murder wanaanza you, kukuchukia, when the people will walk pale kuna down jambo linataka kufanyika kwa you, there maisha. is something gonna happen Ni there. kwamba kuna jambo Mungu anataka jifunua juu yako. This means there is something God gonna reveal to you. Na wakati ile inapofika, And when this comes, macho yako yatafungwa wazi. your eyes will be closed. Wakati macho yako yamefungwa, When your eyes is ni closed, sababu umekuwa katika confusion. it's because you are in the confusion. Unaanza kujiuliza sasa nitafanya nini? You are asking yourself, what can I do? Kuna kitu kimoja kinahitajika tu kwa maisha yako. There is something which is needed Wakati in your uko life. unajiuliza maswali mengi, When you are asking yourself ni this kusema kind of Bwana question, ulikufa msalabani. you say, Jesus, you died on the Ninataka hii cross. kate lifunguke I kwangu. want to see this curtain to be Ninataka Bwana divided. nitambue nini iko kule. I want to know what is there. Sababu katika kila circumstance inayokufikia, Because in every circumstance, Bwana iko na jibu. God has an answer. Bwana iko na neno. God has a word. Bwana iko na mpango juu yako. God has a plan upon Lakini you. hauwezi kuiona But you cannot see it. wakati macho yako bado inafungwa na ile pazia. When your eyes is bounded by that curtain. Nakumbuka mtumishi Elisha, I remember the servant of God wakati Elijah. amekuwa katika vita na hao watu wa Asuria. When he were fighting with Syria people. Biblia inasema hivi, The Bible says walimtumia watu wengi they sent to him so many ya kwamba people waende kumwangamiza. that they could kill him. Wanakuja pale na masilaha na vifaa mbalimbali. They came with guns and the Yeye material. mtumishi wa Mungu analala, He was sleeping. hajui nini inaendelea nje. He never know what is happening outside. Mfanyakazi wake ametoka nje, And his servants were na out. wakati alipotoka When nje, he went out, Biblia inaniambia hivi, the Bible says yeye kutupa macho tu when nje, he looked at anaenda them, kuangalia makundi na vifaru na masilaha za ajabu. he found a crowd with Yeye guns. akaanza kusema hivi, And then he started saying, kama hawa wote wanakuja tu juu yetu, if all these are coming manake against leo us, hakuna maisha. it means today there is no life. Ninaamini ya kwamba kitu kimefikia huyu I jamaa, believe what happened to this ameanza man, kutetemeka, he started shaking. sababu woga iliyomwingia Because that fear yeye will tayari touch aliona him. tu kifo. He saw only death. Unajua mtu anayekuwa na tetemeko You know someone who is shaking, haonake tena uzima. he will never see life Wakati again. mtu iko na tetemeka When you are in shake, haonake tena mazuri. you won't see good Wakati mtu things. iko kwenye woga When you are haonake fearing, tena reisite. you won't see Huyu success. mtu anaanza kaona tu ni You kushindwa. will only see Huyu mtu anaanza kaona fear. tu ni kifo. You will see Na death sababu ya ile anatetemeka. because of this. Lakini huyu jamaa nini ilitokea pale? But what happened to this Sababu ya man? kutetemeka kwake, When he was shaking, akakimbia ndani ya nyumba. he ran in the Anaenda house. ambia Elisha, He went to tell Bwana Elijah, wetu, hey my Lord, tunaangamia. oh we are there. Majeshi yamekuja. They are Kutumaliza armies sisi. to kill us. Nashukuru Mungu kwa mtumishi Elisha. I bless God for Elisha Elijah. alikuwa tayari amefunguka macho. Elijah was already Kate up. ilikuwa imeshatoka. Everything was Lakini out. huyu jamaa yeye kate ni bado iko. But this servant had a Mungu cut. akamwambia hivi, God told him, eleza huyu jamaa, tell this sababu brother, kuna jambo linafanyika kwa maisha yake. because there is something going to Huyu happen. hajaona kitu huyu. He never seen something. Kate bado iko He pale. has a curtain. Wewe tu muombee Just pray ya for kwamba him. Mungu amfungue macho. For God can Jina la open Bwana his lipewe eyes. sifa. Amen. Wakati Mungu amemwambia vile, When God told him ndipo that, Mungu anachukua uamuzi. the servant of God took Anamwambia the hivi, message. He told wewe him, usiogope. say, fear not. Oh Baba mbinguni, Oh, our Father in heaven, ufungue macho. may God open your Biblia eyes. inasema hivi, The Bible says, haikupita dakika mbili, It didn't kata take ilitoka 2 kwa minutes. macho yake, And the curtain na went wakati down. ameanza ona tofauti, When he started seeing, alienda kuangalia sasa he started wale to look. majeshi ambao wamekuja, He saw that army eti came. nyuma yao sasa So behind wale them, wanaowalinda wao those who ni were zaidi ya ile protecting majeshi yanao. were more than those armies. Amen. Wakati kate limetoka mpendwa, When the curtain is wewe down, hauoni kama wanadamu you wengine. won't see like human Wakati beings. kate linatoka mpendwa, When the curtain is wewe down, haulilii kama wengine. you won't cry Wakati like kate others. linatoka mpendwa, When the curtain wewe is away, haunungunike na kufadhaika. You won't be in Sababu wewe sorrow unaona clear. because you are seeing Wewe clearly. unaona waziwazi. You can see Na openly. kuna jambo litakuogopesha And nothing will wakati make you kate trouble limetoka. because the curtain is away. Biblia inasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa ajili ya kukosa maarifa. The Bible says that my people perish by lack of knowledge. Hauwezi pata maarifa wakati kate You linafungwa. won't receive knowledge when there is a curtain. Hauwezi pata maarifa wakati macho yako yanafungwa. You won't receive a knowledge when your eyes Lazima are kwanza closed. pazia ya hekalu iweze kupasuka. It must to be divided for this curtain. Ni lazima kwanza uingie katika uwepo wa Mungu. It's for you to take a step and go in the Wakati glory of God. unaingia pale mahali patakatifu, When you move in the holy unamkaribia place, Bwana wa mabwana.
Bwana. You are now in the presence of Sababu God. ile curtain imetoka. Because the curtain is away. Unaona baraka zako. You will see your blessing. Unaona ushindi wako. You will see your success. Unaona majeshi wanaokulinda. You will see the army Unaona hata protecting you. mahali ambako unaelekea. You will see even na where you sababu go. umeona mahali unaelekea. Because you see where you go. Utakuwa na woga tena. You won't be in fear again. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Ile pazia ya hekalu eti ilipasuka juu mpaka chini. So this curtain was divided from the top to the bottom. Mimi najiuliza kwa nini haikupasukaka hivi? I'm trying to ask myself why this curtain was not divided by this. Wala kwa nini haikupasuka basi hivi? Or it could even in the diagonal. Lakini eti ilipasuka juu mpaka chini. But the Bible says that it was from the top Hapa kuna to the siri bottom. kiroho hapa. This is a secret. Ni sababu uhusiano wa Mungu juu Hallelujah. na mwanadamu aliyeko chini. It's for God to be in a relationship with a human being on earth. Mwanadamu ametengana na Mungu juu The human being or a man was separated by God wakati amefanya dhambi. when he were a sinner. Na Mungu akasema hivi, And then God said, sitakuwa kama na ushirika na mwanadamu ambaye ameniasi. I want to be in a relationship with a man who is a sinner. Akaweka utengano mkubwa. So there were a division. Adamu akakuwa upande wao Adam was far na Mungu upande wao. and God was at his Na pale position. katikati And in the middle, Biblia inasema ya kwamba wakaweka pale walinzi makerubi. there were some keepers who were angels. Na walipolinda pale And when they were keeping walijua there, ya kwamba wakielekea huku tena they knew if they can go the other side, wanaingia kwenye uzima. they are going where there is Lakini life. sababu tumezuia ile, But because we stopped here, hakuna tena ile uhusiano. there is no this Kufa kwa relationship. Yesu Kristo, The death of Jesus wakati Christ, pazia la hekalu lilipasuka, when the curtain was uhusiano divided, mpya tena ukarudia mwanadamu na Mungu. you are now in a relationship with God. Mimi mfanya dhambi, I, a sinner, wewe mfanya dhambi you as a ambaye sinner, Mungu hakukupenda tena. God never Mungu loved you. alikuchukia tayari. God hated you. Akakuhesabu tu hukumu He wewe. was counting Akasema tu judgment. umeandaliwa moto wa He milele. was seeing just you going Tangu to wakati eternal pazia la hekalu fire. lilifunguka But wapendwa, when the curtain was divided, akatuleta tena karibu yake. He brought us in His Akatukumbatia presence. tena. And He hugged Akasema ya us. kwamba sijali Toni. He said, I Hata don't kama mind, ulifanya Pastor. dhambi, Even if you're a sinner, mtoto. right now you're my Jina child. la Bwana lipewe sifa. Amen. Ile iliyotenganisha Toni na Mungu wake. That was separating Ikawa God and imetoka. God. It's Toni away. akakaribia tena Mungu. The path is Na with wakati God now. anamkaribia, When is he with uhusiano God? mpya tena. There is a new Jina la relationship. Bwana lipewe sifa. Amen. Wakati mbele ile uhusiano ikuwe, Before this happened, mwanadamu angekuwa anatetemeka. the man was Mwanadamu shaken. angekuwa analia tu. He could cry. Oh, mimi nitakuwaka wapi? Oh, what's going to happen Sasa to me? mwisho wa dunia unakuja. Oh, now it's the end of Tutaendaka wapi? the ages. Where am I going? Unajua wakati uko mbali na Yesu, You know, when you are far away wakati from uko your mbali God, na utukufu wa Mungu, when you are far away from the glory of hata God, imani ya kuingia mbinguni hauwezi kuwa nayo. even the faith to go in heaven, you won't have it. Wangapi wako hapa wanajiulizaka, eske mimi nitafikaka mbinguni kweli? How many people are here? They are asking themselves, am I going to get in heaven? Wangapi Really? wanajiulizaka aseme mbinguni kama tutafikaka hapo vraiment? If you're going to reach the heaven, really? Haiko rahisi. It's not easy. Mbinguni kwa kweli kufika hapo kweli. How? To go in heaven, Na hii really? dunia yenye tunaishi hapo ya hizi dhambi zote. With this world of Na problems, vitu vya mzuri vya dunia hivi. with beautiful things Tutawezaka here, kufika mbinguni kweli? how comes you going to reach the heaven? Lakini Biblia inaniambia hivi. But the Bible says, Sababu tuko ndani ya Kristo, because we are in Christ, yale ya kale yalipita na yote yakaweza kukua mapya. and the new things Hukumu happen. ambazo tulihukumiwa The zamani judgment that we zikawa received, zimeisha. they are over. Woga na wasiwasi tulikuwa nayo The zamani fearing and ikawa shaking, imeisha. it's over. Tukawa na assurance Now we are ya kwamba insured sisi tunaenda mbinguni. that we are going in heaven. Haitajalisha majaribu ikuje namna We gani. never mind about Haitajalisha tuishi temptations. dunia hii ya We dhambi. never mind Lakini staying in this sababu nina problem. mtetezi mmoja Because I want ambaye to have some alifungua person macho yangu who is my na counselor. akanionyesha ya kwamba He opened my niko eyes and mume showed kwa me Baba ninakutetea. that I'm in my Father's right hand Utamhesabia defending mtu kuwa him. na dhambi wewe, If you are a sinner, lakini damu ya Yesu Kristo inamhesabia mtakatifu. but the blood of Jesus Christ is counting you Utahesabia a mtu holy kuwa person. mbaya wewe, If you can't something, lakini you can't damu ya something Yesu as a Kristo bad person. inamfanya kuwa mtu mzuri. The blood of Jesus Sababu made ile you a right pazia person. ilitoka. Because the curtain is away. Hautaingia mbinguni sababu unaombaka sana. You want to be a partaker of heaven because you're praying. Hautaingia mbinguni tu unaingia kanisani kila You siku. won't be a partaker of heaven because you are Hautaingia here every mbinguni tu day. unaimbaka sana. You won't be a partaker of heaven because you Utaingia are mbinguni crying. tu sababu You're gonna reach kifo cha heaven Yesu Kristo because Jesus Christ, kilikupatia uwezo wa kuingia mbinguni. His death gave you Kifo power cha Yesu to reach. Kristo The death of ilienda Jesus, kuondoa mipaka ulikuwa nayo na Mungu. it removed the barriers, the borders that you had with your God. Haijalishi
haijalishi dhambi zako mpendwa. Never mind about the kind of sins you did. Lakini kuna msamaha katika jina la Yesu. But there is forgiveness in the name of Pamoja na Jesus. msamaha tunakaribia tena baba. And with the forgiveness we are reaching the kingdom of God. Acha niangalie faida ya pili. Let me tell you the second benefit. Faida ya pili, wakati mtu mwamba tetemeko linapopita. When an earthquake comes, Biblia imetuonyesha ya kwamba miamba inapasuka. the Bible says that the rocks were broken. Wakati miamba inapasuka, When the rocks are broken, kuna kitu lazima kifanyike hapa. there is something must happen. Sijui unajua mwamba namna unakuwa. I don't know if you know about the rock. Biblia inazungumza mara mingi kwa ajili ya mwamba. The Bible talks about rocks in so many ways. Petro akaitwa kuwa jiwe, Peter was called a kwamba rock. kanisa la Kristo litajengwa pale. And the church of Christ Jesus was Musa built ameendea there. mwamba wakati fulani. And Moses went to Biblia the inasema rock. akapiga fimbo pale, mwamba ukatoa The maji. Bible says that he Biblia bet this inasema ya rock. kwamba Yesu Kristo amekuwa ndio kula pembeni. The Bible says that Jesus is the greatest rock, The cornerstone. the cornerstone. Ambalo wajenzi walilolitupa, The builders took it, lakini threw wale it away. waliolikubali lile jiwe But those who accepted this rock, hawataweza kuhayarika kama. they will never be in trouble. Kwa nini miamba inapasuka wakati tetemeko linapita? Why the rock are divided when there is a quake? Mwamba The stone or ni the kitu ambacho ni rock, kigumu sana. it's something very strong. Wakati nilikuwa Kongo, When I was in Congo, kuna watu wamoja ambao wanafanyaka kazi za kupasua mawe. there are people who have their job is to divide the rocks. Ukiangalia mikono ya wale wandugu, If you look at you see their hand. akikupapasa hivi, After he have divided the stones, if he beats you just, wewe hausiki yake ile tendresse wakati anakupapasa hivi. if he touched you like this, you won't feel it. Lakini utasikia saa vile iko na kunyota. You may feel that he is biting you. Haiko saa ile mikono yenu yenye iko na nawa na sabuni za mzuri. It's not like your hand which has this good shop from drug shoppers. Unajua kuna mkono mwingine ukikupita hapo unasikia usingizi. There is another hand, if it just touch you, you feel like sleeping. Lakini kuna mikono ingine ikikupita hapo, But there's another hand, if kama it ulikuwa touches unalala njoo unaamuka. you. If you were sleeping, you just wake up. Watu ambao walikuwa wanapasua hii mawe, People who were dividing these stones, mikono yao unajua inajaa vile njia huko. this hand, they have Na ile waves. mikono iko ngumu tu sawa mawe. And their hand is very, very strong like stones. Sababu ilichaka pitia vile vitu vikapasuka vikakauka, vingine zikajaa vile na vile. Because these things happen and then it passed, other things happened and then their hands were very, very strong. Sasa mnaelewa yenyewe niko nasema. I don't know if you know what I mean. Sijui mnaitaka terme gani. I don't know how you may call Kuna it. mtu alikuwa anasema kama ni mabobela ama vitu moja. Bobela. They call it bobela. I don't know in English what they call it. Rafas or ways. Kama unaenda kutwanga mpunga, If you go to pound rice na kitu ambacho kinaitwa kino na mtwangio, with what they call mustard or this stick. mimi nilikuwa nafanya hii kazi sana kwa mama yangu. Oh, at my homeland I used to do this work a lot. Sababu mama alikuwa analima sana mpunga. Because my mama was a Na farmer. nilikuwa wakati nafika kule sawa vile kwa vacances, So if I could go there in my vacation, ninamsaidia ninaanza kutwanga I hivi. started pounding Lakini this. haikuwa inapita dakika 10. But it couldn't pass 10 minutes. Ninasikia vitu vimeanza kuwa huko. I feel like something is happening in my Unaota hand. vitu alafu mule ndani mnakuwa maji. And then these things happen in my hand and then there is some water Na wakati inside. mama anaona ile mikono yangu, And then when my mama could look at this, my hand, mtoto yangu umeteseka she kabisa. said, oh my child, you Lakini suffer. nikiangalia mikono yake yeye, But if I could hata see her nikiona hand, asubuhi mpaka jioni, even if she start pounding from morning to evening, these things never happen to sababu her mikono hand. yake imeshakuwa immunize. Because her hand was immunized already. Hii inakuwa hata kwa wale watu ambao wanapondaka mawe. So this is happening to these people who divide Kila rocks. kazi ngumu, These who are breaking rocks. kila kazi ngumu Every hard work, inafanya mikono ya mtu ikue pia migumu. it makes a work of someone to be hard. Na wakati inakuwa magumu, When it's hard to you, hakuna uwezo wa kupenya pale ndani. there is no power to pass through Ni you. kama vile jiwe lilivyo ngumu. It's like a stone which is very hard. Mwamba nao uko mgumu vile. Even a rock is hard. Hauwezi kupenya pale. You cannot pass through. Kama
unaendaka kuoga kwa swimming pool, if you used to go in the swimming wakati pool, unatazitupa mule mumaji, before you go through that water, uimagine uende kujitupa kwa ile mwamba kule ndani. try to imagine if you knock your head against that rock. Ni kwamba kichwa chako kitapasuka. Your head will Sababu umejigonga kwenye mwamba. Because you were knocked to that rock. Lakini kumbe mwamba wakati mwingine, but in the other way, the rock, unaweza kujigonga kwa ile mwamba, you may be knocked to the rock, kumbe unaweza pia kupona. You may receive a healing too. Nataka unifuate vizuri hapa. I want you to follow me very well. Biblia inasema miamba ilipasuka. The Bible says that the rocks were miamba divided. Iliyopasuka hapa ni miamba gani? What kind of rock were divided? Una aina tofauti za miamba. There are so many kind of rocks. Lakini nataka kuzigawa kwa sehemu mbili. I want to put it in two Sehemu ya categories. kwanza ni hii. The first one is this. Ni miamba yote itokayo kwa shetani. It all rocks from the devil. Hii miamba ya kutoka kwa shetani, The rocks from the mimi devil. nitaiita ni vizuizi na vipingamizi kwa yote unayofanya. These are borders of everything that you want Ambayo to do. haikusaidii kupenya mahali unaelekea. That cannot help you to go through Ambayo where you're haikusaidii going. kuelekea kwa baraka zako. It won't help you to go Hii through your imekuwa ni blessings. vizuizi vya ajabu. These will stop you. Ukijigonga pale unaumia. If you knock yourself there and then you Ukitaka suffer. kuendelea kule inakurudisha nyuma. If you want to proceed, it Sababu push you ni behind. mwamba huko pale. Because this is a rock. Ile miamba inapokuwa kwa maisha When these rocks are in your life, hauwezi kuendelea you kiroho. cannot proceed in spiritual Hauwezi hata life. kuendelea kimaisha. You can success. You Sababu can miamba success in your imekuwa life. pale. Because there is rocks there. Wakati wa kanisa hili la mbele, For the first church, kabla Yesu Kristo hajakufa msalabani, before Christ Jesus to die in the Biblia cross, inasema ya kwamba watakatifu walikuwa kwenye makaburi. the Bible says that holy people were in the tombs, on the grave. Unajua wakina Musa walikufaka mbele ya Yesu. You know, people like Moses died long time. Wakina Yoshua hivyo hivyo. People like Joshua, they died long time. Baba yetu wa imani Ibrahimu hivyo hivyo. Our father in faith Abraham who died. Elia hivyo hivyo. Elijah Na himself. wale wengine tunaowajua. And all those people Na that you hao know. walipokuwa wanakufa, But when those people could die, walikuwa wanazikwa makaburini. they could bury them in the graves. Na wakati walikuwa kaburini, When they were in the tombs, waliishi mahali kunaitwa kuzimu. they were staying in the place called grave or hell. Hata niwaambie kuzimu ni nini hapa. I want to tell you what means hell. Unajua mara nyingi tunasemaka seme ule anaanza kaenda kuzimu. You know, sometimes you say, this person Na is going in the hell. anatetemeka. And you start fearing that person. Lakini kuzimu sio kubaya. Never think that the hell is bad. Ndio mimi nawakonfuse sasa vizuri. Now I confuse you, the church. Kuzimu sio kubaya. No, the hell is not bad. Unajua sababu gani? Do you know why? Oh, okay. So I will tell you. Kuzimu The hell, ni mahali ambako roho za watu waliokufa zilikuwa. it where souls of people who died long time were staying. Hii kuzimu, This hell, neno kuzimu limezungumziwa kwa aina mbali tofauti sana. I have so many meaning of the hell. Lakini kuzimu haijakuwa sema ni kwa shetani. No, the hell is not the place of the devil. Mwelewe ya kwamba shetani hana uweza. Remember that the devil Na is shetani hana powerless. chake. And he never had anything. Lakini wakati watu walikuwa wanakufa wakati wa zamani, When the people could die in long walienda time, mahali pamoja ambako waliita kuzimu. they could go somewhere called the hell. Kuzimu ni mahali ambako wewe na mimi hatuoni. The hell is a place that you and Ni mahali I ambako cannot see. tunaweza ita monde invisible. It's an invisible world. Lakini kuzimu haijamaanisha njoo kwa shetani. It doesn't mean that the devil Lakini stay in the wakati hell. watu walikuwa wanakufa, But when people could die, kulikuwa sehemu mbili kuzimu. there were two places in Wamoja wa the hell. watakatifu walikuwa sehemu ya juu, So these holy people were na at the wale high wengine level, walikuwa sehemu ya chini. and the sinner people were Lakini at ni the area moja low ambako level. wote walikuwa. But they were all of them in the hell. Biblia inasema hivi, So the Bible says, wakati ule shetani alikuwa na kifunguo, at that time the devil na yeye had ndiye the key, alikuwa anachunga ile area yote. and he was a watch for Lakini that. pamoja na ile bado watakatifu wa Mungu walikuwa pale. But that time the holy people were there. Ninasikitika sababu muda wangu huko nakimbia. I'm trying to fear because my time is rushing. Na somo langu ni kama nimetoka ndani yake. It's like I'm Lakini away from my naona message. umuhimu wa kufasiria hili jambo. But it's so important for me to Wakati explain watu this. walipokuwa wanakufa, When the people were dying, kumbuka habari za mtumishi wa Mungu Lazaro remember the story of a man of God, Lazarus, na ule tajiri. and this rich Biblia man. inasema Lazaro alikufa, The Bible says that Lazarus tajiri died, naye akakufa. even the rich man Na died. hawa wote walienda mahali pamoja. And all these people went in the same Lakini place. ingawaje wote walienda kule, Even if they went there, Lazaro yeye
alipokelewa kifuani mwa nani? Mwa Ibrahimu. Lazarus were kept in the torso of Na Abraham. wakati amekuwa mkifua cha Ibrahimu, And when he were kept tajiri in naye the chest of alipokufa, Abraham, when the rich man died, eti naye alipofika kule, when he reached the hell, hakuona Lazaro pembeni he yake, didn't see Lazarus in behind hakuona him. Lazaro nyuma He yake. didn't see him Wala on his mbele side yake. or in front of him. Biblia inasema akaweka macho yake juu. The Bible says that he raised his Jambo eyes. linaloonyesha kwamba kulikuwa ingine etage. This means there were another Inaonyesha kwamba step. Lazaro alikuwa na Ibrahimu juu, So he was with lakini Abraham hapa above, haikukuwa mbinguni, and it wasn't in heaven. alikuwa bado huko kuzimu. He was there in the Na heaven. wote walikuwa katika nafasi moja, They were in the same place, lakini walikuwa katika step tofauti, but they were in different places. lakini wote katika ufalme wa nani? Ule wa kuzimu wa shetani. All of them, they were in the kingdom of the devil. Yesu sasa alipokufa, Now when Jesus died, Lazaro iko kule, Lazarus were there, Ibrahimu iko kule. Abraham were there. Ingawaje anakaa na Lazaro hivi, Even if he's keeping Lazarus there, ingawaje hata wakina Musa nao wako kule, even if some people like Moses were hakuna there, siku ambayo miili yao ilionekana, we couldn't see their body. hakuna siku ambayo hata habari zao watu walizikumbuka There's tena, no even one day people could remember their days, sababu walikuwa wameikaliwa na miamba na kaburi. because they were bounded by rocks Lakini and Biblia graves. imesema hivi, But the Bible says miili ya watakatifu ilionekana the holy body of na people were ikatembea shown, katika Israeli, Yerusalemu, and it walked in Israel and wakati Yesu Jerusalem. Kristo alipofufuka. When Christ Jesus Na raised, sababu gani ilikuwa vile? why it happened Ile like this? tetemeko wakati ilipita, When the rock, ile miamba iliyowazuia, this rock which Biblia stopped inasema ya them, kwamba ilipasuka, the Bible says that haikukuwa tena na uweza, it were sababu empowered, tetemeko liko na faida ya ajabu. because this Na shake wakati has tetemeko power. lilipopita, And then when it came, miamba ambayo ilizuia Musa mwili wake, the rock which stopped mwamba Moses, uliozuia Lazaro, the rock which mwamba stopped uliozuia Lazarus, Ibrahimu na the Elia na rock wengine, which stopped Abraham, ilipasuka. were Na divided. wakati ilipopasuka, When it was divided, nasikia kwamba mwili wa Musa ukatoka. I believe and I see Musa that the akatembea Mwisraeli, body of Moses wakaenda came angalia away. Elia naye anatembea Mwisraeli. They see Elijah Watu walking. ambao hawakuwaziaka tena, People who they could wanaenda never think kuona about tu them. wale wako They wanatembea. see them Sijui kama walking. mimi ningekuwa pale, I don't know if I could ningeanza be there. kusema, Musa njoo wewe huyu, I say, hey, you were here wewe fasting. njoo huyu. Are you Elijah? Kumbe ulikuwaka unasiku. Oh, you were here. Angeniambia neno He moja. could tell me one thing. Unajua nini lifanyika? You know what happened? Mwamba ulipasuka. The rock is divided. Wewe sifa. Amen. Nimwambia mbona hii siku zote sikukuonaka bwana? I could not see you all these days. Ungenionaka namna gani How could you see wakati me? mwamba ulikuwa pale? When the rock Lakini was there. Kristo alipokufa, But when Christ Jesus died, alipofufuka, when he was tetemeko risen, ilipopita, when the quake mwamba ukapasuka, the- nione mie uniko hai. now you can look at me here young. Amen. Tetemeko liko na faida. There is a benefit in a Mwamba quake. ilipasuka, When the rock was ikiwa divided, ilipasuka juu ya Yesu Kristo kufufuka. if it was divided because Jesus Christ Ni was imani risen, yangu asubuhi ya leo ya kwamba it's my faith this ule morning. mwamba unaozuia baraka zako, That rock which is ule stopping your mwamba blessing, unaokuzuia kuingia mahali the patakatifu, rock which is stopping ule you to mwamba reach the unaokuzuia blessing, wewe kushukuru Mungu, that rock which is ule mwamba won't unaokufanya let you to unungunike testify, kila siku, which it cannot let you to be blessing every yule day. Bwana wa mabwana The Lord of Lords, ambaye yuko Mungu jana leo na hata who is milele, God yesterday, today, bado and iko na forever. uwezo He has ya power kuweza kupasua pia ule mwamba. to destroy Na that wakati rock. ule mwamba utapasuka, And when the rock will be tutaona divided, zile baraka zako ziko nasembea. you will see your blessing. Kama ni gari ilikuwa imefichwa, If it was a core hiding, utaiona. you will see it. Kama ni fiancé ulikuwa umemkosa, If it is a fiancé you could not see, you will see him here. kazi ulikuwa umeikosa, If it was a good job you utaiona love, hapa. you will see that Sababu job. ilikuwa imefunikwa, Because it was lakini hiding. mwamba ulipasuka. But the rock is divided. Lakini kusudi ipasuke mpendwa, But for it to be divided, unahitaji tetemeko. there is a quake that is needed. Sijui unapitia tetemeko gani I sahihi, don't know which kind of quake you're passing through. lakini usijali, inatayarisha kupasua mwamba. But fear not, that quake is preparing to divide Sijui una the rock. tetemeko gani na uko napitia sahihi. I don't know which kind of shaking Labda you're umeacha passing mke wako Afrika through. Maybe your wife in Africa, na umeanza kuwa unatetemeka. and right now you are shaking. Unaweza kuwa umeacha hata mume wako Afrika Maybe your husband in na woga Africa. wako ni kwamba bengine tu batanishawishi tu hapa. Oh, you are saying maybe these guys, they may take me away.
Na labda watu wataanza kuleta matetemeko tofauti. And then many people will bring their kind of quakes. Na utaanza tetemeka. And then you start fearing. Lakini usitetemeke sababu ya tetemeko za watu. But fear not because of quakes of people. Mwamba utapasuka. The rock will be divided. Mke wako aliyo Afrika atakuja. Your wife will come from wako aliyo Africa. Afrika atakuja. Your husband from Africa will come. And we shall see it Sababu here. ule mwamba ulizuia ile. Because this which stops this, Jesus has power to go through. Katika tetemeko lake. And it will take it away from his quake. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Acha tuangalie jambo la kufuata. Let us see the following things. Jambo la kufuata Biblia imesema miili ya watakatifu iliinuka. The Bible says that the body of holy people walked. Nimeisha zungumzia zile habari, sitaingia tena pale kindani. I've talked to you about those stories. I won't go there. Lakini mwili ni nini? So what is the body? Mwili ni uhai. Body is Ni life. kitu ambacho kiko natembea. It's something Ni alive. kitu ambacho kiko na bouger. It's something moving. Kitu kinachosema. Something can speak. Kitu ambacho tunaweza kukigusa. Something that you may Maana touch. chochote kilicho na mwili Because everything which tunaweza has kukigusa. you may touch Ni it. roho tu ndio haiwezi kugusiwa. Only you cannot touch Lakini a kila soul. kilicho na mwili But everything ni that has lazima sisi body, utakigusa. you have to touch. You can touch. Wakati Yesu alipofufuka, When Jesus raised, alipokuwa bado katika roho, when he was in his Biblia spirit, inasema wanafunzi wakamsogelea wataki kumgusa. the Bible says that Naweza disciples kumwambia they no, went. msiniguse. They said no, don't Alikuwa touch. bado katika roho ile wakati. He was in spirit. Lakini wakati mmoja aliwatokea katika mwili. But one time he Na came when he wameanza was in kubishana na flesh. yeye. When they were Na discussing, akamwambia mie huyu. he said, "Here I am." Akawapatia mkate wakakula. He gave them the Na bread baadaye akamwambia muniguse. He said, "Touch Wakati me." Yesu amekuwa kwenye mwili. because he was in flesh. Wakaanza kumgusa. They touched Na him. wakasema ndio ni yeye He Bwana. said, "Hey, he is the Alikuwa amevaa Messiah." mwili wake. He were in his flesh. Miili wakati inaonekana. When the bodies are, Kuna you can see baraka, them. kuna baraka ambazo zinakuwaka bado kiroho. There is blessings that are Na spiritual, baraka ambazo ziko kiroho ni ahadi za Mungu. and these spiritual blessings Wakati are baraka iko bado promises of katika God. ahadi ya Mungu, When it is still the promise of God, bado hatujaipapasa wapendwa. we are not touching Bado it yet. hatujaiona. We are not yet seeing it. Tunatembea bado na imani. We are just walking by Lakini faith. ile imani yetu But our faith, tunahitaji ile miamba itoke sasa. we need Kupitia this imani tuliyo nayo. Tuone ile miili. We wanna see Tuone this zile body. baraka. We wanna see these Tuweze blessings. kuzipapasa. We wanna touch. Na tuzionje. and we wanna even test it. Tunapozionja When we are testing it, ndio tunajua kwamba kumbe ziko na mwili. we say, "Oh, well, it's in flesh now." Mbona Mungu aliahidi nitakubariki? God have make a promise that He will bless you. Lakini ni baraka gani? What kind of blessing is this? Sababu sijaipapasa. Because I have not yet touched it. Siku nyingine tukasoma hapa ya kwamba baraka ambazo Mungu anaandalia walio wake. One day we said that the blessing that God Ni has baraka prepared ambazo His people. hazijasikikaka kwa masikio ya watu. These are blessings that no one have Ni baraka heard ambazo about them. macho haijawahi kuona. If no eyes have looked at Lakini them. ikiwa hatujawahi kuziona, But even if you have tunalotaka never ni seen this, kwamba what we believe tetemeko is lipite kila mahali kwenye ziko. we want to see Tuweze the kukusanyika web mahali pamoja. So it can be Na tuweze together. kuziona ndio hii. so we can see it Tuweze happening. kuzipapasa ndio We hii. want to touch it. Itoke katika imagination. It can come Tuweze out of kuingia thought. katika ukweli. So it can come in reality. Mbele ilikuwa ni ahadi. Before it's Na our leo promise. tunaiishia sasa. Now we want to Sababu see it. tunaiona. Because you can see Jina la it. Bwana lipewe sifa. Amen. Nataka kuendelea pale mbele. I want to Na follow. tuweze kuangalia wakati miili ya watakatifu ilipoinuka. After the body of these holy Jambo people gani basi came. ambalo ilifuatia So pale? what happened next? Unajua wandugu, You know, beloved, katika hii faida ya tetemeko, in this benefit of nataka the tusome quake, mshairi katika kitabu cha Ezekiel. let us read in the book of Ezekiel. Tasoma Ezekieli 37 mstari wake wa 13 Ezekiel chapter hadi ule mstari 37 wake wa 14. from the verse 13 to 14. Yule ambaye kwa tayari atasomea kwa jina la If you have that verse, you can read us in the name of Jesus. Ezekieli sura ya 13 sura yake 37 13 hadi 14. Tusome Ezekieli 37 mstari wa 13 hadi 14 katika jina la Yesu. Amen. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Amen. Amen. Hiyo ni ujumbe wako asubuhi ya leo. This is your message this morning. Bwana amesema hivi. The Lord have said this. Nitawatoa katika makaburi yenu. I will take you out of your graves.
nitawatoa katika miamba inayowafunga nyinyi. I will raise you out of your rocks. Eti wakati nitawatoa ndani ya ile. So when I will take you ndio out, pale mtajua ya kwamba mimi ni nani? Ni Mungu. at that time you know that I'm a God. Inataka maanisha nini? What means this? Hakuna wakati jina la Bwana linatukuzwa. The name of Jesus cannot be Wakati praised pepo zinaikalia watu wa Mungu. when demons are bounding people of Hakuna God. wakati jina la Mungu linatukuzwa. The name of God cannot Wakati be laana praised zinaikalia watu wa Mungu. when curses are bounding Wakati people of mmoja God. tu, wakati Mungu anapata utukufu na baraka, At only one time that God can be praised, ni wakati watu wa Mungu wamefunguliwa na it's kuwa. when people of God are set free. Na Yesu akasema hivi, And Jesus said, mimi nimekuja kwa lengo moja. I came with one purpose. Ninakuja kuangamiza kazi za shetani. I came to destroy the work of the Ile devil. kazi za shetani zilizotufunga sisi, The works of the devil which bound us, zilizotugandamiza sisi, which took us down, zilizotuweka kwenye makaburi, which put us in za graves, vifo na magonjwa na kadhalika. with death and the Kuna problems. umoja tu ana uwezo There is kutifungua. only one person who has power. Ni mwamba ulio imara wa Yesu Kristo. It's only that rock of life. Yeye akasema hivyo And then he said this. wakati ametuzungumzia habari za mifupa mikavu, When he talked about these dry bones, kusudi kitu kipate uhai, for something to receive life, inabidi kwanza kiwe katika mwili, this must be in the flesh, kiwe katika roho, it can be in the soul, na kiwe katika nafsi. and then it can be even in the spirit and soul. Sijui kama mtanielewa hapa. Maybe you cannot Wewe receive me kama well. unaitwa mtu, If you are called a human being, ni sababu hizi vitu tatu zinatumika ndani yako. it's because these three things are operating in you. Na ndio sababu wakati roho inatoka, That why if your spirit is away, tunakuita jina gani? Maiti. how do we call you? Dead body. Hatukuiti tena mtu. We won't call you a human being, no. A person. Uko bado na mikono yako, Yes, you have your hand. macho yako bado uko nayo. Yes, your beautiful Na ile eyes. mikono yako hata kama umekufa tunaweza bado kuibushia hivi. We can even wave your hand even if you're Na dead. bado itaweza kutikisika sababu tuko naitikisa. It can even wave if you make it Lakini wave. tunaanza kukuita maiti But we can call you sababu dead roho imetoka. because the spirit is away. Mifupa mikavu hii So this dry bone, ilikuwa ni mifupa mikavu. these were dry really. Haikuitwa watu hapa. They couldn't call them people here. Lakini kuna mambo matatu yalifanyika. But there is three things which Jambo la happened. kwanza, hii mifupa mikavu ikaingia kiroho. The dry bones received the Na spirit. katika kuingia kiroho, mtumishi wa Mungu Ezekieli akaambiwa hivi, The servant of God aende Ezekiel went kuitabiria out kwanza. so he can prophesize. Ikaingia katika roho. It went in the spirit. Na akasema, mifupa mikavu, He said, oh, ninawatabiria dry kwamba bones, mtakuwa tena hai. I testify to you that you're gonna be alive. Ikakuwa ahadi kwanza hiyo, So this was a promise. ambayo kuna unabii uko nao na wewe. There is a prophecy that Kuna ahadi ambayo uko nayo na wewe, there is a promise that ambayo bado iko katika roho. which is now in the spirit. Kusudi ile iweze kutimia, For this to happen, inabidi neno la Mungu liingie pale. it needs the word of God to go Neno there. ambayo ilitoka kwa kinywa cha A Ezekieli word which came from the mouth of ilikuwa ni Ezekiel. ahadi ambayo ilienda kutendeka, This was a promise to be sababu accomplished alikuwa katika roho, because he was in spirit. akaweka ahadi katika roho, He gave this in na spirit. ile ahadi iliyoingia katika And roho, then when this promise came in Biblia spirit, inasema hivi, the Bible says tetemeko lilikuja, a quake happened. ilitoka upande wa kusini, It came from the north, ilitoka upande wa it mashariki, came from the east, ikatoka magharibi na it kaskazini, came from yote everywhere. ikakokotana. So it pulled Mifupa yenye ilikuwa himself. upande huu So the bones na yenye which were ilikuwa upande there huu, and the bones on the kila right. moja ilienda kutafuta mwenzake. So every bones were looking his Angalia friend. vile baraka za Mungu zinakuja. So listen how blessings Wakati of God tetemeko comes. inaanza kuja, When there is a ndio quake, baraka za Mungu zinakimbia kanisani. so the blessings Ndio of zinaenda God runs kutafuta the mie church. ni wa nani? He said, who Mie ni wa am I nani? to? Oh, mie ni wa Martin. Am I belong Mie to ni wa Martin? Doms. Am I Mie ni belong wa to Doms? Ejeli. Am I belong to Tunapoingia Ejeli? kanisani, I'm tetemeko coming to the likipiga church kwanza, lazima and tukione. see so we can see it. Wakati tetemeko ilitoka mashariki, kaskazini na kusini, When this quake came from everywhere around, Femire ikaenda kutafuta tibia, so these bones called Femir went to call sababu ilijua Tibia kwamba wao wote ni mifupa mirefu, because they were long bones. na ile mifupa yenye wanaita mapla za mkichwa So those, first I said doctor. nazo zikaenda nazo kutafutana pamoja. So they went to look each other. Ile mifupa ingine ambayo ilijua ni ya mkolone vertebrale, So these were in bule wenye unakuwaka unafuatana the pale, backbones. na mkajua apre aka ni mie, They knew that after this, kila it means kamoja kalitafuta kenzake. every bones were looking each other. Mifupa ya kichwa ilienda kutafuta mguu, No, the bones of head didn't look sababu for the head. tetemeko lilitumwa na Mungu But because the quake came na with lilikuwa God, linaenda kutimiza
kutimiza ahadi yake kwa watu And wake, it want to accomplish his kusudi ile blessing. mwili iweze kuonekana. For the body to Wakati be mwili shown. ilipoonekana, When the body Biblia became inasema shown, hivi, the Bible jeshi says kubwa lilionekana the great katika army ile came bonde la mifupa mikavu, in those valleys taifa of lote dry la Israeli bones. likaonekana. And the nation of Israel came. Kuna faida katika tetemeko There wapendwa. is a blessing in. Usingetetemeka Ilikuwa. wakati unaona tetemeko linakuja. You couldn't fear when you see Lakini it. wakati wako wa kutambua ya kwamba kuna jambo linataka. That's your time to discover. Wakati that there kanisa la is. Mungu linapopitia tetemeko, When the church of God is passing through trouble, watu wataanza kulizihaki, people will watu start wataanza murmuring. kulitukana, People will hate. watu wataanza kulichamba vile wanataka. People may say Wewe whatever tu they want, nyamaze, but ni be tetemeko quiet. ile. That Lakini is a kuna prayer. kitu ambacho Mungu anataka. But there is something that God Wale wants. wanaosimama imara wakati wa tetemeko, Those who are lazima calm, wataona miili kuinuka. for sure they see Lazima the wataona body kila come. ahadi iliyofichwa kuonekana. They will see the Na wao promise hiding wataitembelea ile out. ahadi And na they will walk. wataigusa. And they will touch. Jina la Bwana lipewe sifa. May the name of God be glorified. Tetemeko linaleta uhai. The quake brings life. Hakuna uhai bila tetemeko. There is no life without a quake. Na pia hakuna baraka bila tetemeko. There is no blessing without a quake. Ubarikiwe leo uone kama hautajaribiwa tu. Be blessed today and see if you won't be tempted. Ungekuwa mtu wa imani zaidi, If you were a real faithful man, ungekuwa unaomba majaribu ikufikie. you could pray so temptation can reach you. Niambia Mungu niletee tena ingine jaribu kesho. Say, God, bring another test tomorrow. Iliyoko tu niwezeshe tu kusimama wakati wa ile tetemeko. For me, that I pray is give me just to stand firm in this Ile test. ilipaswa kuwa maombi ya kila Mkristo. This could be a prayer of Mbona every believer. sijakataa majaribu inifikie? God, I need test to come. Sijakataa niingie katika woga. I don't say I don't want to go in through Lakini fears. ninalolitaka ni kwamba But what I want is, wakati ile tetemeko inakuja, when this quake, Bwana unifungue macho. God open my Ile eyes. tetemeko linapokuja, When the quake will come, Bwana mwamba upasuke. God, I want to see the Bwana rock ile to be tetemeko divided. inapokuja, When the quake will kaburi come, linalolifunika lipasuke. the grave that is Bwana, binding me, I wakati want to see tetemeko open. linakuja, When the quake comes, Ninataka nione mwisho wa hii nini. I want to see what is the end Na of this. sitaki nione nikiwa chini. I don't want to see that Ninataka nione na I'm down. ninasimama. I want to see that I'm Sababu standing. wakati nitasimama, Because when I will ndio stand, nitajua kwamba nilichunga balance yangu. I will know that I kept my balance. Jina la Bwana lipewe sifa. Amen. Kuna baraka katika kusimama wakati. There is a blessing when you stand firm. Ni nini basi itafanya tuweze kusimama? So what can make us to stand? Acha tuangalie faida wakati tunasimama nini na ambayo inatokea pale. Let us see what happened, the benefit when we stand. Kusimama imara wakati wa tetemeko. To stand in times of quake. Jambo la kwanza ni kuchunga ahadi. For the first time is to keep the promise of God. Unajua watu wengi wanashindwa kusimama wakati wa shida sababu hawajui kuchunga ahadi za Mungu. You know, so many people, they cannot stand firm because they never know how to keep the promise of God. Kama Mungu amekuahidi jambo, If God gave you a promise about wewe the tembelea katika ile ahadi. just walk in that promise. Tetemeko linapokuja, When shaking comes, wewe hauone ile tetemeko. you cannot see. Unaona ile ahadi ya Mungu. You just see the promise of God. Watu wanapokuzuia usifanye, When people stop wewe you to unasema not do, sitasikia yenu. say, I cannot Niko hear you ninaona ile guys. ahadi ya Mungu. I just see the promise of Watu God. watasema wewe hautaweza People may say you sababu hauna hii na ile. you cannot do this. Wanasema sawa, sitaki kusikia. Say no matter Ile what, ahadi ya Mungu ndio niko ninaona. I can see the promise of Wakati God. unaona yale When you see just the ahadi promise ya of God, Mungu, the promise of God, masemi ya watu, when the people, vishawishi vya watu people disturbing you, havitakuzuia they won't stop kusimama you imara. to stand firm. Na ndio pale wanasemaga iko saa gani kama mtu anakuwaka na kuchawi tu. That's why people will say, this is a witch person. Ingawaje hivi vrema anasimama tu. How comes that he can still stand? Hakusimama sababu iko na nguvu. No, he didn't stand because he's Ana siri powerful. moja ya kujua kuchunga ahadi za He Mungu. has a secret to keep the promise of God. Unajua kuna wakati tetemeko linakuja, kuna watu wana ahadi za Mungu hivi kwa mikono. You know, there are people Na who tetemeko has, wakati inakuja inafanya nini? when the quake comes, Inaanguka. it fails. Lakini watu walio na imani ndani ya Kristo, People with faith in tetemeko Christ, linakuja, when it wao comes, wanasema afadhali vingine viende, everything can afadhali go. vingine vianguke, Everything can lakini bow mimi na down. ahadi ya Mungu hii But the sitaiacha kabisa. I won't leave Mniue mnifanye chochote, Kill me or lakini leave
lakini mimi hii yenye Mungu amenisema, what God said, yenye amenipatia, what God hii gave mimi me, siiache. I won't leave it. Beba vyote Bwana. Take everything, brother. Beba watoto. Take children, brother. Beba mali yangu. Take my things. Lakini niachie imani ndani ya Yesu. But leave faith in Christ Jina la Bwana Jesus. lipewe sifa. Amen. Kuchunga ahadi ya Mungu kuna baraka. To keep the promise of God. Jambo la pili. Second thing. Tunakuja kuona pia kulinda imani. We are seeing also to keep faith. Wakati tunalinda imani, When we keep our faith, tunasimama wakati wa tetemeko. we stand in times of quake. Tusingekuwa watu wa kupoteza imani wakati wa tetemeko. We shouldn't lose our faith. Jambo la tatu, The third inatubidi kudumu katika kuomba. we have to stay in prayer. Wakati tunadumu katika maombi, When we stay in prayer, sisi tunasimama imara hata tetemeko likija. we stand firm even if they are shaking. Ukiwa mbali na maombi, You know, if you are far of uko pia prayer, mbali ya imani. you are far of Na unapokuwa faith. mbali ya imani, And when you are far uko of mbali faith, na Mungu. you are far of God. Biblia inasema kwamba hakuna ajaye kwa Mungu The Bible says no one shall come asipokuwa to God anamwamini yeye. if he doesn't believe in him. Kwa hivyo unapokuwa mbali ya Mungu, So if you are far your God, uko pia mbali ya imani. you are far your faith. Bwana tusaidie sana. Amen. Tuangalie jambo la kufuata. The fourth Ni one kutembea kwa uhusiano wema na Mungu. is to walk with a good relationship with God. Wakati uko katika uhusiano bora na Mungu, When you are in a good relationship with God, hauna kutetemeka sana. you won't shake. Sababu unajua sio wewe unajipigania. Because you're not fighting. Unajua wa presidents wako wanatembea na wagadi koro wao wanakuwa namna gani? You know, president, when they are walking with their bodyguard, how they walk. Hana woga, anajua kwamba ukimgusa kuko mtu pale. You never fear because if you touch him, those guys are there. Koro hawa ni wanadamu hawa. Oh, these are human beings. Wenye wakati mmoja anaweza taka kupiga ile bunduki na mkomplicate. Sometimes he may try to Lakini shoot wewe and then uko na he fails. zaidi ya mwanadamu anayekulinda. But you have the one who is above a human Ikiwa being. uko natembea na uhusiano wema na yeye, If you are walking in a good relationship with ule God, Mikaeli ambaye anakulinda wewe, He is the one who is keeping ule you. Mungu wa uweza aliyo pembeni yako, The might God is behind you. acha mtu akuguse, Let someone touch you. acha mtu akuchezee, Let somebody uone play reaction with you. yake. So you will see the Biblia reaction of inasema your kwamba God. unapogusa mmoja wa watakatifu The wangu, Bible says that if you Ni touch mboni one ya of my jicho langu holy people, umegusa. you are touching Mungu my mzima black anasema eyes. hivi. God Ndiposa says. akasema kwamba wala hakuna silaha itakayotengenezwa zaidi yako itakayofanikiwa. The Bible says that there is no weapon that shall raise against you Antimisile that iko shall pembeni prosper. yako. If he can touch you, Ule mai iko pembeni yako. that my Mwenye near yeye bunduki haimfanyake you. kitu. He that you cannot shoot him Sababu iko na uwezo zaidi ya mabunduki zote. because he has power above all guns. Na ya mwisho ni kuishia neno la Mungu. And at the end is to live according to the word of God. Mtu ambaye anaishia neno la Mungu Living according to the word of ana God. Mungu ndani yake. He has God. Na mahali ambapo Mungu yuko, And the where God is, hakuna tetemeko, lakini ni wao wanaleta tetemeko. there is no quake, but they can bring quake. Neno la mtumishi wa Mungu, The word of a servant of God, maombi ya mtumishi wa Mungu prayers of a servant of God, ina uwezo kutuma tetemeko katika dunia. it has power. Ina uwezo Send a kutuma quake. tetemeko kwa maisha ya watu. It has power to send Ina uwezo quakes in kutuma lives of tetemeko people. kwa makaburi zote. It has power to send Ina uwezo quakes. kutuma tetemeko hata kwa mawazo ya watu. It can send even quakes in Kiasi the ya thought kwamba of people. mawazo yote inayoinukia tofauti na watu wa Mungu, For all thoughts which is rising against yote people of inakuwa God, paralize. this will be abolished. Sababu wao wana nguvu za tetemeko ndani yao. Because they have this power of quake in them. Bwana sifiwe sana. Amen. Ninamalizia nikisema hivi. I can finish saying this. Tusome katika Wakorinto wa kwanza. We're going to read in 1 Corinthians. Korinto wa kwanza sura yake 10 na mstari wa 12 hadi wa 15. Sitasoma tena sababu tunajua 12, 13. Biblia inasema pale ya kwamba The Bible says there, jaribu halikuwapata nyinyi lisilokuwa kawaida ya ulimwengu. there is no temptation that shall come upon you which is above. Lakini Biblia inasema ya kwamba pamoja na lile jaribu, But the Bible says with this Bwana temptation, ana njia na mlango wa kukutoa ndani. God has door and the way to take you out of it. Kwa hiyo ni lazima Mkristo aweze kupitia majaribu kwa maisha yake. So it's so important for you to pass through tests. Wakati unapitia ile majaribu kwa maisha yako, When you are passing through this test, ni sababu Bwana iko naandaa jambo mbele yako. because God is preparing something. Jambo la pili, tunaona kwamba kila jaribu ambalo linaleta woga kwa maisha ya mwanadamu, And another thing, we see something which brings fear in bado our kuna lives. ushindi mbele ya ile jaribu. There is a success after that. Wakati kuna ushindi kwa jaribu lako, When there is a success after ni that, kwamba wewe unahitaji tu kusimama imara. you just need to stand Na firm. unaposimama imara, And then when we're standing firm, ingawaje tetemeko liko, even if there is a quake, utasimama kama mshindi. you will stand as a Utatoka winner. ndani ya lile tetemeko na ushuhuda. You will get out with
glory. Utatoka ndani ya ile tetemeko na ushindi wa You ajabu. will get out with a real winning. Na jina la Bwana litaweza kutukuzwa. And the name of God will be glorified. Tunamalizia pale, Bwana wabariki. Amen. I finish by there, and God bless you. Amen. Amen.